naungana na ndugu yangu Kimani Chungwa tulipokuwa KPA akisema kuwa Kenya hii haiwezi kupelekwa kwa maafa na fujo. Ni lazima tukae pamoja ili tuone tuweza kukaa namna gani tupeleke Kenya yetu mbele. Mwisho kumalizia, nataka kukupatia assurance your excellency that we will work with you in terms of development of this area. Count on our support always, tutakuunga mkono kufanya kazi na wewe.